Na isnadi haikubakia katika ilmu ya hadithi tu, ikawa katika kila jambo linalonukuliwa. Ukimsoma al-Imam Ibn al-Jazari katika kitabu chake An-Nashr fi al-Qira'at al-Ashr, ametaja isnadi 1000 katika al-Qur'an al-Karim kwa qiraa zake mbalimbali. Isnadi ngapi? 1000 kwa qiraa mbalimbali. Kwa hivyo katika ulum za sharia, sawa iwe ni hadithi, ni tafsiri, ni fiqh, kumehitajika isnad. Ukija katika al-ulum al-aqliya, tukizungumzia kama ni ilmu al-kalam, tukizungumzia ni mantiq, vile vile kumehitajika isnad. Ukija hata katika ulum al-ala, wewe unasoma nini? Qatrun nadar, unakuwa na isnad mpaka kwa Ibn Hisham. Chochote kile utakachosoma, ni nahwu, ni sarf, ni maani, ni balagha, ni bayani, chochote kile utakachosoma, hata ulumul ala zikawa pia zina isnad. Ndo al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, huyu tulianza naye maneno yake, na kwamba inwani ya muhadhara amechukua jina la maneno hayo, akatuambia al-asanidu ansabu kutubi. Hizi isnadi ndo nasaba za vitabu. Kama vile mtu namuuliza, wewe ni mtoto wa nani, watoka katika ukoo gani, ana nasaba yake ile ikiupande wa nini, wa damu. Vile vile isnadi ndio nasaba ya vitabu. Noto, umesoma kwa shekhe gani kitabu hichi, na yeye amekisoma kwa shekhe gani, mpaka kufika kwa mtuzi wa kitabu kama kile. Kwa hivyo aima wakafanya kazi kubwa, ikawa kila kinachonukuliwa, sawa kiwe chanukuliwa na alim, sawa kiwe chanukuliwa na mtu wa kawaida, sawa kiwe kinanukuliwa hata na asiyekuwa Muislamu ama kutoka kwa asiyekuwa Muislamu. Leo ukisoma katika vitabu vya sira, utapata kuna baadhi ya abiyati ambazo kwamba zimenukuliwa katika kumfanyia hijab Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsema kwa ubaya. Zile zimesemwa na kufaru, asikusema na umini, lakini ni maneno ya makafiri yamenukuliwa vile vile kwa sanadi. Leo paka akhbar za al-hamqa, al-adhiya, al-bukhala, ukenda kusoma kina Jahid, kina Ibn al-Jawzi wakizungumzia habari za wachekeshaji, sijui mabakhili, utaona vile vile zinanukuliwa na sanadi ili kuonesha namna gani ilifanywa kazi.